Nzeba so Emmanuel bwe bale kutugoberera tuli ku live tanga bulijjo. Nina mahadi mtebe, mahadi mtebe. Yes. Jaga utandikira ku nsonga za airport kwenye bero gwe nokuimirira. Mm. Abane Uganda bali balaja na nnyo. Oh, kumale kisera mutubulire wo, mutubulire wo. Mm. Tutupu kwa mende nabidi nukusasule sasula because I've made sure mabuli ya chokola habana. Mm. Nenga watu wende bashimanyi. Nti wale soko nacho ni yesa mateka. Airport ya kulifi. Zigaliwe. Soko zigaliwe. Chile kwa ugana airport. Mm. Kaili nite kateka ya Museveni strict. Yali nite kateka ya Museveni. Yungu tuwe singo ujiwa devira kuloko down hivichi. Mm. Baada ya funga scripti ya hundi ya gize. Ya wade. And they implement. Buli umu nateka mchichu kubanga. Ya ushiba. Ogeno kula wange biale Kenya. Mibili ya Kampala. Mibili ya Kampala. Mibili wa Anko. E Bolso na baka maru kukara. Mm. Just for the kumina weka. Kumina weka. Kati. Anyway, no mshana baka ya tukena bongi ya loku damu. Mm. Luta Cheng. Luta Cheng. Umuja kukuli damu. Kakati. Airport yeno. Mm. Ngeno kukuli ya biale biwa banama. Bale kanya nyo. Munga nyungulachi. Mm. Story nge furu mega hama. Baba gamba ya potami nukaji chukuse yu na. Mm. Enda umtunga gogobuzaka, wakoro gobuzaka. Tia hapo ita gabino chukumu watano. Mm. Okudama imidideu. Mm. Nga wate esa, ya pote chusigwe, entresi, check-ins chuke. Ndu la hanjiwa tuwa mwekulechi. Mwekulechi, okay. Nili ya vichukuke, okuso kuwa nga tumachi ngeneji. Mm. Ndele ya kobe. Mujaga tusimbuki dao. Mm. Chikumbi yonecho kuza wana wakalo ukuda. Mwakole mbimbo. That's very good. Okay. Na inga umanyi mu Uganda. Mm. Government wako chereta. Mm. Chifuna opposition. Sometimes babila batu fumo babila bachamu. Mm. Na ye mkapasite ya watu kwe ya gobe lila. Mm. Mwako yu wakusinga. Ya. Yeah. Kuwanga ulimo badali ikana cha airport. Sukati. Paka soli tuwa kusinga. Magamba 150 billions. Mm. Tiba vishu nisote ziyasa utile ze chisawu. Mm. It is too much. Zodin. Na vye kumu baka damuzungu wa abu diope. Mm. Magoja agendo kwezi mbeni yebusuga. Mm. Na gamba chinene nyo they need 30 billions. To make sure that it's safe for kajitu wakala. Which means ni tukukat wumbi chukumi mwavili. Mm. Zaga la gendele hao. Sema gena kuzimba mpya. Kukaya chukumu hatano. Yeah. Chuso kuimi za siguli airport inda. Mstegi ya. Niyate buba kusawate kudaviza. Sina kudaviza. Mm. Yes chusa planning ya chisawa. Watubagia na vichi. Utugazie. Kukaya tuwa ya sandu. Wali wale ya ngini. Kukaya maali katona nyo. Siku sina kudaviza. Wabula kuchusa vika SOPs. Yeah. Nti. Wano wana vina wongalo. Wana watu watu kila. Kuchusa antebe na vichi. Bugazi. Wano mbeju ya watizi. Inache takisa kwa tabido mla vini vyabuli jwa vituari. Mtego Tuwakala kulungu sa chisawe. So kandi, niya sa jono, sabi manji? Chakada. Chirunye jima chisa joku njini vya corruption. Mkama wabili wakena ku address. Aina ba yamba lila. Aya ya genza na hatu gambe kuru wakama yamba. Mkama yamba maze, nila. Kati wano nyabali wa. Ya genza ya kato, go to hell. Bangfuni na mwa, kari mungu yeza. Kari mungu yeza. Kati wali wabo, wali wana wali musinya locust si. So. Neka mbuze chivuzo. Museveni. Mbutufu nwa wabanangu edacho. Museveni ya gambi. To go to hell. Mwiti wadu wafuni na muwa. Museveni cha gamba tama nyiti wa sija wabasenteze. Museveni. Wakati mkule meze ina nyabaneka. Ya gamba leo kudeche na muenda. Akwekwa fula tama nyiki kamu kubo. Akakotoka fula tama nyiki. Akwekwa fula tama nyiki kina masu mkwa ngami manji. Kwa ya zina atamu kano msungo. Ya. Awale katami manji. Ya gamba leo kudeche na muenda. Ningamba ani aendo singa amantu manu. Aba basenteze. Ani ama we mihim. Kati. Ya gamba leo. Kwa ata basa jawa ngote gete gundi ya beza gundi. Neguri. Noba teka kusesuko noba kupa sasa ubo. Oh. Noba ulimpa mungalo. Nojite gete. Ya gamba. Tomo kumana la kumutwe. Mkume ya mungalo. Ya gamba leo kudeche na muenda. Kukwe fula tama nyiki kina masu mkwa ngwa. Najina uza uza abandu. Wewe ni bado tukezela ngozi mutaxi. Mm. So tunge hivu datenashi amanyi. Alinga tabida. Najia nga msisema zo kono onaru kwago. Nafuka filmu stars mbayo. Njira atereza. Na gonjo ni nsonga zuna. Nenga adara mvyo jine chikina mbasa. Chikina. Alinga na ujiwe nga jiwe nga. Kalo kakodio. Nyecha pio ni chumi mwatano. That's out of money. Okay. Watch together. Mm. At least bagini watu wako ya poti ye hoima. Baina hoima wali ye kasese. Yeah. Nende nyeso fuke ya poti. Waliwe ye guru. Ngai wao ndio sasa kwa sasa ndo tuswaliza no wao kuna watu jili kwa kasera ana ya portia zimbe kusongola kagame aina ya portia ngovude kuweka nombi ana ya portia yoku international jazi mshtege ya Rwanda na jili wa zimbili kwa msamo jesa kita fali kenyini na kazi na jili plan ya mganda wa yeli meta fali ya soka so lwaji mtu ngi baba tujenga ku singa Rwanda sasa ya singa baba banzi che kubanza na wao kisari cha ya portia kasese ya field nene nyo na jitu nuri da point tulo mja sinyonyi zaji za maji nyonyi za maji ole sinyonyi za in fact wolo bateka ku base ya UN nebo tunulile chifo chili nga wachi koze teri kudashitegeya neka tujja teka ne bombia 3 bakatwa chipimwa 5 chikimwa 2 bubule twade ku budget ya maski
yabule ku 35 pa kuumbi chinana mukamu what to get just became yabaze ngo operatinga muga semu salibade baje yabumbi 5 mukamu what to get into no ngale bamara mu amani okay muga chiche tuliko so necha chotweze chisawe because techinyuma kula nyango liwa kweli chinyuma jeno file wa mu that's when we were going to I don't know what I'm saying. What we can do is to talk about it. Nay, what's stopping us from meeting the, our money? Can you do the send the Kucha airport? Ideology of Banga, Navana Desagocho, which time? Cover single to the Tiki, which they gave us on your Bagamba. But to Bagamba, but many of the people. No, Kakate Chido, what were Maria Kesan? A garganti. Again, a week came over. Actually, we came over waking every age to the airport again. Two stars, I will go again. I will go get a week. Ranga, a chicken dog, so called a waco, those are called Javan to Avari stack. Umanga, Genja, Avasa, and could be moving now. Basuku, one of the quality, but Bakomes, chicken of soak, a cordara. A chino airport, Bagenda, Siku Longosa, Siku Zimba, Siku Davidiza. Could Ngao gama nti, ngao wala nti malls, arcades, baziteka ko amateka. Amateka, nti temuisa bantu basatu, mduka mirimu bantu basatu, mwine mtekeke kwa mwe muguri na nae waguza, ebitu ebitu. Kani kwa ya kutu wa genu kula chii? Okay. Wanabi wengalo kubaba natekete kutu wa genu kutu ya kutu ya kunga siza kuata ko. Nga za sensa. Yes, nga teka ono nabi wengalo, bantu wa kunganyanga batu use, for Gaza, but why not social distancing? I will buy you. Ema wakulu so kambwala mukona ye nze manye problem yake chikula chiliwo nze ndaba however much omuntu nze nyine ekirozo changi chinga mati abana bana batu abali nyeku ndimi kwanze the far the most far distance jeta ndi ntambu deko via air yandi bade chigani ojogera chidigeza just 45 minutes solwa ne yo muntu aso do kulinye nyo nyino ginde ku Dubai no wewa wagwa lwachi baba gante bane airport ebanja chino oyagera muli maule aga muntu kule yapo ekiliwo Nature and teach, by no Kubanga Mania. Nti by no sanitizing a portrait. You know, everyone. Then using his operative, Zatambridam. Do you never know in a minute? I go more mine. It's cool that you want to again the Kolachi. Kuba Gurida, Gura, at a nature and tea. Muchelachino, you make us a tambula. What is it? Never you are cut. Uganda, you to what the two governed of governed Zimbulishimo. Kwana mwanga matengeneza ikakutana nyenye zikenda kuye. Aina chiko chama ino kujukira nti beteketeke sibi agundi. Kwanga miso yagambye ya tickets za mwe maragalo okudda. Quarantine yagendo bateka for 2 weeks. Mwaba gendo kwesa sulirawo. Kati byenda byena mwino bimanya. Ate neche anya chiko chibagambe nti gwa yagalo komawo. Oyina kumala kufuna barua okuva eri Jova eraganti you are negative. Wali positive sigala yo. Yes. Seza ntibyo namu ino kumarubia kenya. Kweja tu kubele disappointed. Ogambe wende nesunga genda. Utukiba gambe sende za ticket ziliwa. Balua ziliwa. Mtoto ina chukulina. So nti guayagala ukuta ulina nti ufa. Wete kete kebuluchi. Wagambi nanti wakula wo. Wakulechi. Oje. Lechi da. Lechi da. Lechi da. Lechi da. Ema. Nti abantu wabasa tuwabana abatano kumi. Abasa ingo gamanti wagulewo. Wabaga abantu kumbiri mubina abaka registeringa. But I'm not sure. Kati okuza wale Kampala tukuingiza airport olwali
Nibala ganti, we are totally in danger. Gaba antu bichimba chikulazi. Niyati ate danger yo. Ekisoka, taxi. Gaba antu bazili nya. Ewamu taxi bazitika beyond 7. Ito wachila bia. Yeah. Ito kunaza watu wengalo. Bito vili yo. Babi bako. Zinyina katole kentro kuingira mokule na wamuzei wangao. Na ye, uita wabuchi? Mwesi. Wachile gira? Social distancing watu wachikulazi? Wajifa wako. Kwe gambola wanga. Tuli mu danger kana ya kwa. Namba tunaova ile ya case. Because most cases have been imported. Mm. Saka tudao tubuze buze. Andi fere tuganje. Yeye sina gana mtu. Tuka driver bafuka tuka driver. So cases singo moja ku COVID. Teja ganye. Ila bado mnaboya sini batata kuja mu community. Eh. Biwa basi kama tuka drivers. Jai slow be prevented before. Sina gana mtu kudda waka. Kashimbuza ndio kaga kidogo kashimbuza mahadi. Mm. Embele mtu wanga nyakati. Ni bangwa demu chalemeje kuchapa good truck drivers. Mm. Are you contented? Nene isamje be isam. Ukwale bata lewa kakanya lukwale. Abandu chiba kula sechi tofu. Na hata niembea ya yeso bea preventing. Government yeso wa unjoji preventing. Because we played our part. Mm. Baga watu wakene mroko dauni 7 PM mgoli waka. Yeah, which we didn't. Museven wano chayogede kwa. Inachi ya ukula. Ngawe watu wabaki ya ni watu loka. Uvinga mboti. Museven ya gambe buati. Uvulida. Museven ya gambi. Tetugenda kudamu kwe gaili ya mtu kube la mchi. I'm not sure. Temu na matira, COVID mji. Anti. Anti mji yona biogera tuwali ya afu. Of course. Na ya buza ti mwagala yomu na ambu. Eme, wetoka ni ya limu. Mwagala yomu na ambu si ya buza. Kumwagala ukulamu. Wenye uka ya limu ze yowu yungu ofila. Agiro teka watu mloko down to ina case ya denimu. Mhmm. Amanda wale wakata wale na mea wa singo wini population ya singa. Yes. Ezo za bali unafuta. Bawu ya eregu badaba yengi dene COVID. E malaba badaba yengi dene COVID. Now he's importing cases. Ngo dotara wa mchiliwo. Chicho bokola byo nabazenga babiteleza katenda byo teza nawe jiko oyina chayo before ugade airport wasini waguru okay lwacha ti babato kodwe bazi bakulemerera etchoka truck drivers eno yagamba temso agana truck drivers kusa normal because nemer against you na kogano omuntu okwise mali mu nsiyo musango cho bado chimani chisi nzi achi nedda ya chokera lunye nabagamba nti emere egende Sudan ebitamu ngabe kende Sudan ebitano wafe mu transit nebigende kongere mu nebigende wa nabagamba nti singa okera kumachia no stopping mali ya Kagame akusuwinga mu international court ogenda kutisaba chi nate Kenya nabagamba twa chakula nate Kenya inavya zaba ina covid ubetized ate zaya abantu Kenya nate mali nusu yana ngula chi jebe sina ku mtawana buli nseba no winda ku sovereignty ya waye gundi ya gambye weshiba nga munene obuyinza kunyonya zita mu bank ngojenga tesabye ente yujikuwa ne kawazi chikirizibwa unaita wasonga tiamu wakule meji. Kupawe kagame. Mtu hai tagende kumateka kwa ya gala. So, okay. Wawo some weaknesses kama iti ziyakola. Mm. That's why you put it these cases. Kati tatu kwa kazitu hauntinga. Okay. But we ngaba nashu ngetu pwenza wapati. Kati mbuzo ya chibuzo changichimu. Omkazi ya gambe we deserve it up down. For another 3 months. Sina na yomu wakira kwa ya maine vizu ubina. No. No. Chukajinde mu no. Walo ya gamba. We deserve it up down. Walo ya gamba sati ya mumu joga. I don't know. Mujifidi nzema mwese. Nzema zwe Manuel.